mtu akona yake ni vile haionekani. Eti sijui nimemuona Instagram. Ulikuwa unafanya nini Instagram? Wachana mtoto wenyewe wewe. Ukiona ukalisha akasema chini utasikia ile stress karapitia. Don't kill Alicia Kanini. Leave her alone. Maybe she did it out of poverty. Ndio nakwambia kila siku. Maybe amefanya hivyo juu ya umaskini. Yes. Umaskini na lead watu kufanya anything. Watu wanakanaga mpaka wazazi wao. Hata unaulizwa do you have a husband unasema una. I love the food. Hadi wasema hataki kuona pasta kanyari TikTok. Wewe mwenyewe kama ungekuwa mwerevu wewe ungefumbua TikTok yenyewe. Haukufumbua TikTok na ninyima na mimi na wewe hatukufumbua hii kitu. Akili ni nywele. Huwezi kuwa kwa TikTok ya wazungu alafu useme uko na akili. Hakuna kitu kama hiyo.